Leo tuko Mbeya kwa ajili ya kongamano la sheria za kazi. Tuko na wadau wa sheria za kazi, tuko na mawakili wa serikali, tuko na mawakili binafsi ambao ni TLS, tuko na wawakilishi kutoka vyama mbalimbali vya wafanyakazi, lakini pia tuko na wadau kwa ujumla kuhusiana na masuala ya kazi, waajiri na waajiriwa kwa pamoja. Malalamiko yanatokea kwa sababu wanaotekeleza majukumu pia ni binadamu na wanaowaajiri pia kwa waajiriwa wote. Kwa malalamiko hayakosekanaji, lakini malalamiko mengine yanatokea kwa kutokufahamu sheria, kwa sababu hakuna haki pasipokuwa na wajibu. Inawezekana ukalalamika haki imevunjwa, lakini pia leo hujatimiza wajibu. Na ndio maana leo tumekuja kwenye kongamano hili. Chama cha Mawakili wa Serikali kimeandaa kongamano hili kwa ajili ya kuweka uelewa kati ya waajiri na waajiriwa, vyama vya wafanyakazi, mawakili wa serikali, mawakili binafsi, kuweza kufahamu kwa kina sheria zikoje, haki zikoje, wajibu ukoje, na pale haki au wajibu unapokiukwa nini kinafanyika. Lengo ni kuondoa kabisa malalamiko kwa waajiri pia kwa waajiriwa. Chama cha Mawakili wa Serikali pia tunashiriki kwenye programs mbalimbali. Programu ambazo tumewahi kushiriki ni kliniki ya sheria ambayo ilikuwa imeandaliwa na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ambaye ni mlezi wetu pia katika chama cha Mawakili wa Serikali. Lakini programu nyingine tuliyoshiriki ni msaada wa kisheria ambao umeandaliwa na Wizara ya Katiba na Sheria. Wakati tunashiriki kwenye programs hizo, tulibaini malalamiko mengi yanatokana na upande wa ajira. Tumeona sasa upande wa ajira malalamiko yalikuwa ni mengi, na kwa kuwa chama cha Mawakili wa Serikali pia moja ya majukumu yetu ni kuelimisha jamii kwa ujumla, ndio maana leo tumeandaa kongamano la mawakili wa serikali, kongamano la sheria za kazi kwa waajiri, waajiriwa, mawakili binafsi, mawakili wa serikali, vyama vya wafanyakazi kwa ujumla na taasisi mbalimbali zinashughulikia migogoro ya wafanyakazi au ya ajira kwa ujumla. Lengo ni kuweka huo uelewa kwa pamoja baada ya kuona kuna changamoto katika eneo hili. Kwa majina naitwa Riziki Thomas Mashaka. Mimi ni mratibu wa TUCTA mkoa wa Mbeya. Kipekee sisi kama vyama vya wafanyakazi tumeshukuru sana kupata mwaliko wa kuweza kushiriki kwenye hili kongamano la sheria za kazi. Vyama vya wafanyakazi vimekuwa vikishirikiana vizuri sana na serikali na wadau wengine wa msingi kama mawakili wa serikali na viongozi wengine wa taasisi kuhakikisha haki na maslahi ya wafanyakazi yanatekelezwa vizuri. Kwa hiyo uwepo wa sheria umekuwa na mchango mkubwa sana kwa wafanyakazi, tukizingatia ukweli kwamba kupitia sheria hizi za kazi sisi kama wawakilishi wa vyama vya wafanyakazi tumeweza kuboresha haki na maslahi ya wafanyakazi. Tumefunga mikataba mizuri ya hali bora, lakini pia tumeweza kuwawakilisha na kuwatetea wafanyakazi wengi kwenye vyombo vya kisheria. Nazungumzia mahakama, lakini pia nazungumzia tume ya usuluhishi na uamuzi. Kwa hiyo kongamano hili limekuwa na chachu kubwa sana kwetu sisi kama vyama vya wafanyakazi, lakini pia kwa serikali kiujumla, hususan kwenye swala zima la dira ya maendeleo ya taifa mwaka 2050. Tunaamini serikali yetu pia imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha sheria zote zinazotungwa zinalenga kusimamia haki na maslahi ya mfanyakazi, hususan wale wafanyakazi ambao wako chini zaidi. Tunaamini wengi wao wamekuwa wakipata hizi haki kupitia sheria za kazi. Kwa hiyo kongamano hili ni muhimu, na sisi kama TUCTA tumeona ni jambo la msingi sana kushiriki, kwa kuwa sisi ndio wawakilishi wa wafanyakazi maeneo ya kazi. Kwa majina naitwa Hamisi Haruni, ni mwakilishi wa meneja mkoa NSSF Mbeya. Hili ni muhimu sana kwa NSSF, na maana halisi ya kongamano hili, sisi wa NSSF ni wadau wakubwa sana wa sheria, ukizingatia sisi tunadili na sekta binafsi ambayo kwa kiasi kikubwa inahitaji elimu au kupata platform tofauti kutoa ufafanuzi jinsi gani sheria hususan zinazowahusu wafanyakazi na maslahi yao yanavyolindwa. Sasa tukipata makongamano kama haya, sisi sekta za serikali pamoja na sekta binafsi tutapata uwezo mkubwa wa kwenda kulinda sasa maslahi ya wafanyakazi, na ukizingatia maslahi hayo ndio yanayowawezesha kuweza kutengeneza maisha bora baadaye, baada ya kustaafu, kutumikia kwa miaka yote mtumishi anapokuwa kazini. Kwa hiyo uelewa huu
ambao unatolewa na taasisi hii ya TPBF unauwezesha, unaleta uwezo kwa waajiri kuweza kutekeleza matakwa ya kisheria ambayo ataifanya NSSF sasa waajiri kulipa michango yao ya NSSF kwa muda, lakini pia NSSF kulipa mafao kwa wanachama kwa muda bila kulipa. Jeremia Msemo ni meneja wa CRDB tawi la Mbeya katika kanda yetu hii ya nyanda za juu. Kongamano hili limekuwa muhimu sana kwa sababu tumejifunza mambo mbalimbali kuhusiana na sheria za kazi, lakini sasa sheria za kazi ndizo ambazo kwetu sisi zinafanya mfanyakazi aendelee kuwepo kama mteja wetu, na kama mnavyofahamu benki ya CRDB inawahudumia wafanyakazi kwenye mikopo ya wafanyakazi, kwenye mikopo ya nyumba, lakini pia hata kuna wafanyakazi wengine wanafanya biashara wanapata mikopo ya biashara. Lakini wafanyakazi hawa ndio wateja wetu ambao pia wananunua hisa katika benki ya CRDB na kuweza kujiongezea kipato. Kwa hiyo uimara wa sekta hii ya wafanyakazi, na hasa kwa kutambua haki zao na kutambua wajibu wao, lakini pia kwa waajiri kutambua wajibu wa mwajiri kwa mtumishi, inasaidia pia kufanya sekta hii ya benki kuendelea kuwa imara siku hadi siku. Jina langu ni Mary Patrick Masisi ambaye ni afisa kazi mfawidhi mkoa wa Mbeya. Leo tuko hapa kwenye kongamano ambalo limeandaliwa na Chama cha Mawakili wa Serikali Tanzania. Kwanza kabisa tukumbuke kwamba kifungu cha 43 cha sheria ya taasisi za kazi sura ya 3 kimetoa mamlaka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumteua kamishna wa kazi kuwa msimamizi wa shughuli zote za utekelezaji wa sheria za kazi. Kwa maana hiyo, kongamano hili kwetu sisi limekuwa na maana kubwa sana. Kwa tafsiri nyingine tunaweza tukasema hili lilikuwa ni jukumu letu la msingi, lakini Chama cha Mawakili wa Serikali wameamua kulibeba kwa maana ya kushirikiana, na tujue kabisa kwamba sheria za kazi ni mtambuka. Idara ya kazi kama idara ya kazi, kamishna wa kazi peke yake hawezi. Tunajua kwamba kamishna wa kazi ambaye ndiye msimamizi wa sheria hizi ana ofisi Dodoma, lakini ana ofisi kwenye mikoa yote ya Tanzania bara na ana ofisi katika vituo maalum TIC, lakini EPZA. Pamoja na kuwa na vituo hivyo na ofisi zote, lakini bado tunajua kwamba swala la utekelezaji wa sheria za kazi sio swala la taasisi moja, wala sio ni swala ambalo ni mtambuka, linakati ya kosi kwenye taasisi mbalimbali. Kwa hiyo inatakiwa tushirikiane, mawakili wa kujitegemea, mawakili wa serikali, taasisi zilizo chini ya ofisi ya waziri mkuu, tuwe kitu kimoja, vyama vya wafanyakazi, kuhakikisha kwamba sheria zinatekelezwa. Mawasiliano ndio kitu cha msingi. Tuwasiliane, tusiwe chanzo cha migogoro tukatumiwa na waajiri wengine kutumika kama vivuli vya ukiukaji wa sheria. Tunajua kabisa kwamba waajiri na wafanyakazi muda mwingine wana imani kubwa na sisi kama wataalamu, wanategemea sisi tuwashauri. Kwa muda mwingine unakuta sisi kama wataalamu tunashindwa kutekeleza majukumu yetu, tunakuwa ni vyanzo vya migogoro kwenye maeneo ya kazi. Ukishakuwa na migogoro katika maeneo ya kazi, hatuwezi kupata ufanisi wala tija haiwezi kupatikana, kwa sababu watu badala ya kuzalisha wataingia kwenye migogoro, wataingia kwenye migomo, wataingia kwenye manuniko, malalamiko. Kwa hatuwezi kuwa na maendeleo ukiwa na ukiukwaji wa sheria katika maeneo ya kazi. Kwa mimi ni rai yangu kama ofisi ya waziri mkuu, kwa niaba ya kamishna ambaye pia ametoa shukrani sana kwa Chama cha Mawakili wa Serikali na ameomba kwamba ushirikiano huu uendelee.